Allahu Akbar. Aha! Afrandan. Wanji? Someone on black bank, I know you know. Omanjemba. Mbawakao, but when to come on Matoli, Koya, Amanjemba, Lochi Kwali. Sabi to be a kumani. Atenkuzi. Tomato Kubanja. Eh, Yakara Senezan. Central Manja, Nilaba, Dabakuku Kwan. Baba, Nafunaxi dejes, one of Quatomera train, and Motu can even grab it to. Mbawa wa Simuchiko. Toda wa ntunula mga. Atwa mkondo. Bio nati. Nga wala ba. Mbawa wa ntunula wa ntunula ya kanja. Na yecho kwa manyati mkulu uza kusendezo. Ilange nazi kwa wiki eja. Naeza kwa yevi okulinda. Banga. Mbuna kwa ngama Sunday. Toto sa Sunday. Nazi kwa mga mawani. Sunday chitri kwa. Eh. Atena utalutu uke. Eh. Nechi lala. Kakati. Bani kumo wabudde. Sunday vere Sunday. Sunday. Ita kuwa Sunday mkama wangu. Kali. Ok. Na ye. Ah. Eh? Kakati. No.